hamtaki kulima. Sasa nye maharusi wa siku ya leo, muende mkazae migomba, magari na nyumba. Muende mkalime mashamba vile vile. Tukija tupate chakula. Hawitikie, eh? Wewe kama umefeli, umefeli tu, uje tukusaidie. Hayo ndio maana unaona hapa hakuna wanaopigaga tarumbeta kwenye hivyo vitu. Lakini ukiambia utaoa huyu mwanamke, utaishi naye kwa shida na raha mpaka kifo kikutenganisha, wanapiga tarumbeta. Pu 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 pu. Unapigia kifo tarumbeta. Mbona mashamba hayapigii matarumbeta? Nataka na wewe upigie samaki tarumbeta siku ya leo. Pepo na makofi ya furaha. Lazima tufike mahali tubadilike. Siloamu ndio inabadilisha maisha ya yeyote yule. Ndio maana tumepewa maono. Tulipokuwa tunaoa, tunaambiwa utaishi na huyo mwanamke kwa shida na raha, katika umaskini na utajiri. Na hapo ujui kipi kinachotangulia. Ina maana ukitangulia utajiri, ujue umaskini anakuja kuviondoa vyote. Ha? Kwa hiyo unaenda hivi kwenye ndoa, unaenda namna hii, utachanika msamba, maana umasikini huku na utajiri huku. Sasa sijui utafika lini hiyo safari. Lakini Mungu hapa ametupa agizo moja tu. Anayeoa kisha ingia hapa, watoto watapata sawa. Cha pili, kutawala samaki, mabwawa ya samaki. Unaniitikia kwa huruma au hurumii? Kingine, shambani wakalime kila mche unaotoa mbegu uwe chakula chao. Cha tatu, anasema wafuge, waende wakafuge. Mnaitikia kidogo sana. Waende wakafanyeje? Wakafuge. Kwa hiyo maharusi wetu tunashukuru mmetualika hapa tushiriki. Tena kuna vitu vizuri. Lakini shamba ni la muhimu. Baada mtakapomaliza hapa, shamba ni la muhimu. Wanaitikia huku kidogo sana. Sasa wakati huo tulipooa sisi, kabla hata ya hii madhabahu ya Siloam kuja, tuliambiwa kabisa kwamba mtaishi kwa shida na raha. Na shida zikawa nyingi kuliko raha. Raha ilikuwa inatokea wakati wa Krismasi au wakati wa kupokea mshahara. Mshahara ukiisha, raha ipo tena pale. Si ndio wazee wangu? Ni kweli. Lakini leo Mungu ametukumbuka, ametuingiza hapa Siloam leo. Tusikie neno la Mungu kwanza kabla hatujala, ili tukila tunakula maagizo ya Mungu. Kwamba ingawa ninakunywa hii soda, ninakunywa nikiwa na haki na amani na furaha. Eh? Sasa nilitamani nione kila mmoja ameshika tarumbeta ile apigie bwawa lake la samaki tarumbeta. Maana tulipigiwa tarumbeta tulipoambiwa utaishi kwa kifo mpaka kifo kikumalizie mbali. Yaani tukiambiwa utaishi na mwanamke na kifo kitakutenganisha naye, utakuta mawivi wamepiga milusi hiyo, wanaruka filimbi matari. Sasa nataka leo tutatenga muda wa kupigia huu tajiri makofi huu hapa. Huu hapa. Kwamba kila aliyoko mahali hapa, lazima tufike mahali sasa tukafanye kazi. Tuzae magari, tuzae nyumba. Unaniitikia wachache sana unajua, Hakuna kutindikiwa tena. Ili tusitindikiwe na vyakula tunavyoviona hapa vizuri, na vingine vinakuja hapa najua hivyo. Ili tusiishiwe, lazima tuwe wakulima wazuri. Lazima tuwe wafugaji wazuri. Kwa hiyo anayeoa maana yake ameambiwa akafuge, akalime, akatunze, akafuge na kila aina ya ndege afuge. Hiyo ndio harusi hiyo. Kwa hiyo kisha kula hapa ukashiba, na wewe kalime vya kwako sasa. Sina maana ya kusumanga kila aliyeoa aende shamba. Adamu wa kwanza alipopewa mke aliambiwa hivi, Mwanzo sura ya pili.